South hoi. Hoi. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Naomi Bosire. Leo niko na furaha kusimama mbele yenu. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia kiti. 2017 nilikuwa na nixot kutafuta kiti ya UMCA. Patrick Kanyangi ndo alikuwa namba 1, Nicholas Juma alikuwa namba 2, nikiwa namba 3. Na kuna vitu mingi nilisoma sana kwa hii siasa. Ukitongoza mwanamke, mara kwanza ukimtongoza anakuambia nitumie fair, unamtumia fair. Anakuambia mimi baby mimi nataka kutoka tu milkshake bado spinis jatoka kwa nyumba sijauka. Alafu hiyo fair inakuliwa. Mara ya pili unatongoza wewe mwanamke unamtongoza anakuambia babe mvua imenyesha. Sasa isaikiza imeingia sitaweza kufika. Mara ya tatu 2022 Nicholas Juma Okwacho alitongoza mwanamke na mwanamke akaingia box. Alimpatia mimba au kukupatia mimba? Sasa kitu lako ni so. Shot ya kwanza pale nyumbani tunasema sisi wanawake ikiwa tamu tunakongezea pili. Si ni kweli? Na shot ya kwanza ndio hii. So ikiwa tamu ndio best. Tena mapema ndio best. Wewe usituangushe. Kiti usikwe nao mchezo umetoa mbali. Hata unajua hivyo. Si ni kweli? Si ndio wanaisikia sauti? Kwa hivyo usituangushe. Mimi niko kwa kamati ya education. Na nikasema leo lazima nikuje hapa kwa sababu hapa ndio home ground yangu. Isili South Madiwa na mimi ndo napiga kura hapa. Kila siku mimi mwonyesha kidole changu na mbei kura yangu ipotea. Na Mungu alijibu maombi. Kuna strategies za kuchukua hizi checks. Isipwe kama ati checks unachukuliwa tukigafra hivi. Kuna strategy. Kama wewe ni mzazi, uko na jukumu lako. Kama wewe ni mwanafunzi, uko na jukumu lako. Kama wewe ni mwalimu, pia uko na jukumu lako. Kama wewe ni mwalimu, jukumu lako kubwa sana as a teacher. It is to encourage the students. Ni kweli? Usiweke sura ya kazi kwa mtoto. Hapa tuko na public school, Zawadi Secondary School. Najua wewe walimu wengi labda kwa hapa. Si tuko midterm. Na nimekuja kuchukua labda cheki ya watoto wenu. Usiweke sura ya kazi kwa mtoto, encourage mtoto, mtoto apende masomo, tafuta motivational speaker, aongeleshe mtoto apende hiyo subject. Na kama kwa week, hakuna kusema mtoto ati mtoto ni mjinga. Sikiza, hakuna mtoto mjinga, nani amezaa mtoto mjinga? Hakuna mtoto wangu si mjinga. Wewe kuna mtoto mjinga? Hakuna mtoto mjinga. Walimu wakalisha watoto chini, watafute motivational speaker, waongee na watoto, encourage mtoto. Tengeneza kama syllabus hivi. Make sure umemaliza syllabus yako. Wacha ukue na academic bread. Mimi kwanza nikiwa high school nilikuwa pale Bandeza Embu. Huko Embu ilikuwa ushago. Mkate kwote ilikuwa na inbox. Kwote. Na ina make sure inapakwa blue band. Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Mbogo. Hii message